Hello. Alo. Alo. Niko kwa pikipiki. Nakwambia niko kwa pikipiki. Naenda Kinango saa hii niko kwa pikipiki. Naenda nyumbani sitakuja mimi, sitakuja Miritini. Niko na barabara ya Mariakani, ndio nimetoka Mariakani na Kinango sasa hivi. Ni boda boda nyingine kwa napita, ndio imepamba wanawake. Mimi niko na boda boda nyingine. Ni boda boda. Wewe kaa kwa nyumba wewe, nikaja nikasikia umetoka, tuaje kusana. Ni ghafla naenda Kinango ghafla, si eti nimekuwa nimepanga, nimeitwa na nani na madha. Nimeitwa na madha Kinango. Sasa ningekuambia vipi, na mimi nilikuwa niko ofisini, nikapigwa simu naambiwa niende Kinango leo si ni Friday, nimeambiwa kuna mkutano kesho. Waenda kwenu kufanya nini? Naja kesho, sawa.